¿En cuál casa? Sí, cajando. Funga yote. Hayafungua sasa. Fungua. Wewe ndio unaweza niambia kama iko chonjo, tebu fungua tuone kama iko chonjo. Fungua, funga. Sio kufungua, kufunga. Funga. Kama sito fungua sasa. Sasa inabaki. Hey. Yeah. Lock. Hiyo nawekea lock. Itawekewa lock. Mchonjo. We ndio unaweza sema. We umeonaje? Siko chonjo. Eh? Siko chonjo. Kweli? Ha?